usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification. Chal TV tukikusogezea baadhi ya matukio yanayoendelea hapa uwanja wa Mkapa. Hasa sehemu ya ndani kabisa ya uwanja ni kwamba mashabiki washaujaza uwanja huu wa Mkapa tayari kabisa kusherekea siku yao kubwa kabisa ya wananchi. Hakika Yanga ni kubwa, hakika Yanga ni klabu kubwa kwa sababu mapema kabisa saa sita hii washaujaza uwanja. Wakati huo baadhi ya matukio mbalimbali ya maandalizi kuelekea siku hii kubwa kabisa yakiendelea. Wakati huo sehemu za nje pia kuna mashabiki mbalimbali ambao wanahisi huenda akakosa nafasi kwa sababu ya mafuriko makubwa kabisa ya watu ambao wamejaa. Waendelea kukaa karibu na chaneli yako pendwa kabisa ya Chat TV ili upate matukio yote kabisa ambayo yanajitokeza hapa uwanja wa Mkapa.